Kitabu cha Danieli na Ufunuo ni vitabu ambavyo mimi nimejikita kukisoma hususani nyakati za kuanzia mwezi wa saba mpaka sasa. Nimekuwa nikivisoma sana. Nilivisoma baada ya kukutana na kitabu kizuri kimoja kinachosema, je, umeufahamu unabii wa siku za mwisho? Kitabu cha Kiingereza hicho. Nilikisoma. Tena nilikuwa nikikisoma tu kikiwa kiko katika mambo ya soft copy haya. Ya soft copy. Nasoma tu kwa kutumia kompyuta au simu yangu. Nikiwa nasoma nikagundua mambo mengi ambayo yamo katika hiyo vitabu hata mimi nilikuwa sijayajua. Mengi maana yake ni mengi. Nikawaza, kama na mimi nasoma sana Biblia hii kama wengine wanavyosoma, yawezekana na wenzangu hawajajua haya vizuri. Nikaja kwa wenzangu nikawaambia, ninaomba tuwe na utaratibu wa kusoma kitabu cha Daniel na Ufunuo kwa mtaa mzima kabla ya kumaliza huu mwaka. Na tutakapokuwa tumesoma vitabu hivyo viwili kwa jinsi tutakavyoelekezwa na katibu hapo tutakavyosoma, baada ya hapo viongozi wetu watatuelekeza kila kanisa lipate mwinjilisti au mchungaji aende kuhitimisha usomaji wa vitabu kwa muda wa juma zima kwa kufundisha unabii wa Daniel na Ufunuo. Wote tutakuwa tumeshasoma. Sasa tunakuja kuhitimisha kuyaona yale tuliyosoma hapo. Wote. Kuna watu wengi wako hapa wanajua hayo mambo. Ndio maana nimewaomba wazee wa kanisa waje hapa. Tutatengeneza vibao vizuri vikae hapa kanisani. Maandishi yaandikwe vizuri. Hesabu zitengenezwe vizuri ili kila mtu ajue anaishi muda gani. Bwana sijue sana. Kila mtu ajue hicho kitu. Na asiwepo yeyote atakayetoka bila kuelewa unabii tena wa Daniel na Ufunuo. Akiwepo atakupata bahati mbaya. Kwa hii program tuliyoanzisha mtaa wa Kishiri huu. Na ninawaambia ni sisi tu mtaa wa Kishiri. Msifikiri kwamba ni program ya kanisa kwa ujumla, hapana. Wote wanaenda kusoma kama ilivyo kawaida. Maana bidi tusome hivyo vitabu. Lakini kwa hii ya sasa hivi tumeiomba iwe ya kila mshiriki anayepatikana mtaa wa Kishiri. Tumalize mwaka wa 2021 tukiwa ni wazuri wa kuelewa unabii pamoja na maelezo yote ya kitabu cha Danieli na Ufunuo. Sikiliza kwa ufupi. Vitabu hivi vina jumbe muhimu hususan wa kizazi cha mwisho. Tunafahamu matukio ya kihistoria yaliyopita, yaliyopo hata yajayo. Katika vitabu hivi tutaona unabii uliotimilika, unabii unaotimilika na unaokwenda kutimilika. Tutaona. Mama White aliwahi kuandika katika maandishi yake ya tarehe 10 Novemba 1896. Akasema hivi, kama watu au mtu mmoja tuna wajibu wa kujifunza kwa kina wajibu wetu kwa Mungu na wajibu wetu kwa ulimwengu. Nimeona umuhimu wa kujifunza kitabu cha Danieli na unabii mdogo hususan wa Malaki. Lakini pia tuangalie kuhusu madhabahu na hekalu na huduma za hekalu. Mungu amefunua mambo yanayokuja usoni. Mama White anaandika. Nilipokuwa nasoma haya nikaona okay, kumbe turudi kutafuta hivi vitabu tukisoma. Akasema hivi katika February 9, 1902, in the 90th season. Naomba nisome tu kama ilivyoandikwa alafu nitaweza kuona kama naweza kutafsiri kama ilivyo. In the 90th season I was in my dream in a large meeting with the ministers. Katika nyakati za usiku nilikuwa katika ndoto
pamoja na mkutano mkubwa wa watumishi wa Mungu. Nasema hivi, those ministers with their wives and their children were gathered. Au watumishi wa Mungu pamoja na wake zao na watoto wao walikusanyika hapo. I wondered that the company present was mostly made up of ministers and their families. Nishangaa kwamba waliokuwa wamekusanyika pale walikuwa wapo pia wale ambao wapo watu gani hawa, watumishi wa Mungu hawa na familia zao wako pale. The prophecy of Malachi was brought before them in connection with Daniel, Zephaniah, Haggai and Zechariah. Sema unabii wa Malachi uliletwa hapo ukiunganishwa na Danieli, Zephaniah na Zakaria. The teaching of these books was carefully investigated. Mafundisho ya vitabu hivi yalifanywaje? Yalichunguzwa kwa umakini. Carefully investigated. Yalichunguzwa kwa umakini. Maana yake walikuwa wanasoma, wanachunguza kwa makini hivi vitabu. Mama White anasema katika jozi waliyo. Sikia. The building of the temple and the temple services were considered. Kujengwa kwa hekalu na huduma za hekalu zilizingatiwa hapo. The light that Daniel receives from God was given especially for these last days. Sema kwamba nuru ya Danieli kutoka kwa Mungu alipatiwa hususan katika siku za mwisho. Danieli, katika siku za mwisho. Sasa mtu mmoja anaweza akasoma hapa Mathayo 24 fungu la 14. Yesu alihitaji tujifunze unabii wa Danieli ili tuuelewe. Yesu mwenyewe kitabu hicho, kwa sababu nina kipaza sauti, kama kuna mtu na kipaza sauti hapa anaweza kusoma haraka Danieli 24 fungu la 14. Kama mtu na kipaza sauti anaweza kusoma haraka. Kwa nini wapendwa nimeomba tuweze kusoma hivi vitu? Sikiliza hapa pameandikwa hivi. Tena habari njema ya ufalme. Ndio hapo. Hapo ni Mathayo 24 fungu la 14 na 15. Anasema hivi. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda wa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Daniel, maneno ya Yesu wa. Na nabii Daniel limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Aha. Yesu anahitaji kanisa la Mungu leo lirudi kusoma kitabu cha Daniel. Kanisa la Mungu leo. Na lisome, lielewe habari zote zilizopo katika hicho kitabu cha Daniel. Yesu anahitaji hicho kitu. Anasema hivi. Mtu ambaye anaheri ni yule anayekwenda kutafakari na kujifunza kwa kina unabii huu ili aweze kujua yuko wapi leo hii na anaelekea wapi na ametoka wapi. Kitabu hiki cha Daniel. Kwa nini tujifunze kitabu cha Daniel na Ufunuo? Nakwenda haraka. Kwa nini? Nimekuja na sababu kubwa mbili. Ziko nyingi, lakini hizi mbili nimekuja nazo. Kwa nini tujifunze kitabu cha Daniel na Ufunuo? Moja, kuwa na uzoefu wa kidini uliojikita. Kuwa na uzoefu wa kidini uliojikita kwa kina. Sababu ya kwanza. Wengi tunaabudu tu. Lakini hatuna sababu kubwa ya kumwabudu Mungu. Wengi tuna imani ni kweli,
lakini hatuna sababu kubwa ya imani. Hivyo mnanielewa jamani? Wengi tunaamini, tumebatizwa tunaamini, au tumezaliwa kanisani tunaamini, lakini hatuna sababu kubwa ya imani. Hata mtu akija akuuliza wewe kwa nini leo ni Adventista msabato, kwa kina kabisa akakuuliza, nataka nikwambie wapo ambao wanaweza wakashindwa neno. Wengi watasema tu unajua ndio kanisa la kweli, tunaabudu siku ya sabato na amri ya Mungu imesema hivi. Atakushangaa. Kuwa na uzoefu wa kidini uliojikita, kuwa na sababu za kidini katika kumwabudu Mungu. Sikiliza hii. Hapa Mama White katika kitabu cha Ushuhuda wa Kanisa anasema kitabu cha Daniel na Ufunuo vitakaposomwa vizuri na kueleweka, waumini watapata uzoefu wa kidini wa tofauti. Bwana sifiwe sana. Amina. Testimony for the church. Washiriki watapata uzoefu mpya wa kidini vitakaposomwa hivi. Kumbe ili watu tupate uzoefu mpya tusibeze kitabu cha Daniel na Ufunuo. Okay. Sasa tutangazie washiriki wote tuvisome hivyo vitabu. Hatimaye tupate uzoefu huu mpya. Bwana sifiwe sana. Uzoefu mpya. Ngoja nikwambie sababu ya pili. Ili niwakaribishe wenzangu, niwapatie dakika 5-5, mmoja atazungumzia kitabu cha Daniel, mwingine cha Ufunuo, kidogo kitu kilichoko ndani. Sikiliza. Namba mbili, sababu kushirikisha tunachoamini. Sababu ya kusoma hivi vitabu pia ni ili tushirikishe tunachoamini. Anasema watu wengi hawajui kwa nini wanaamini na nini wanaamini. Sasa hivi nikikuuliza nini ni alama ya mnyama katika Biblia, utajibu sheria ya Jumapili. Jibu ni sahihi, lakini ushahidi wa kibiblia unao? Na upo. Ndio. Atakuja tu mtu kuuliza nini alama ya mnyama? Alama ya mnyama Ni sheria ya Jumapili. Okay. Umeisoma wapi neno Jumapili? Una Biblia yako? Atakuuliza una Biblia yako? Niambie kwamba alama ya mnyama ni Jumapili. Nisomee. Utamsomea kitabu gani? Unacho? Kuna Biblia hii kuna sehemu iliyosema alama ya mnyama ni Jumapili? Kuna sehemu wameandika hayo maneno kwenye Biblia yao? Lakini si alama ya mnyama ni Jumapili? Sasa yanapatikana sasa wapi? Ndipo hapo utakapoweza kujua, kutetea, kushirikisha hilo fundisho ulilonalo kwa kusoma hiyo kitabu. Maana ni wengi tu tunasema jamani, alama ya mnyama, alama ya mnyama, mnyama, alama ya mnyama, alama ya mnyama. Ni nini? Ni Jumapili. Hai, nisomee. Mpaka uwe umejikita, umesoma vizuri na kuelewa utaanzia wapi, utaishia wapi, mpaka uweze kushare hiyo habari na mwingine. Hiyo habari na mwingine. Hivyo ni kitakacho kusaidia. Lakini mwisho anasema unajibu jibu ni sahihi, lakini ushahidi wa kibiblia haunao. Kwani unajua kwa vile ulisikia wakisema? Hiyo aina ya uelewa haiko inakwenda kusaidia muda mfupi ujao, kwa sababu nilisikia walifundisha tu. Si walifundisha siku ile kwenye pale, mchungaji alifundisha, mwinjisi alifundisha, nikasikia. Hiyo haitakusaidia. Haitakusaidia. Kwa nini haitakusaidia? Petro wa kwanza 3:15 panasema hivi. Ujue sababu ya kutokusaidia. Petro wa kwanza. Kitabu hiki cha Petro wa kwanza panasema hivi. Petro wa kwanza 3:15. Anasema hivi.
ninyi nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyo waandikia kwa hekima aliyopewa. Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara, huyapotoa kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu mkaanguka na kuuacha uthibitifu wenu. Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo, utukufu una yeye sasa hata milele na milele. Bwana sifiwe sana. Lazima tujikite kuyajua maandiko. Wengine wanayapotoa, wanayapotoa, wanatafsiri wanavyoona tu, lakini ukiyasoma wewe mwenyewe ukayaelewa vizuri, utakuwa umejikita wewe mwenyewe katika kuyajua hayo maandiko. Na ndio maana ni vizuri ukawa msomaji wa neno, hali una Biblia yako, hali unajua kusoma na kuandika, baadaye ukawatafuta watu wanaoweza kufanulia ukafahamu zaidi uliyoyasoma, kuliko kuwa msikilizaji tu wakati na Biblia unayo. Biblia unayo. Vitabu hivi huogopwa sana, lakini kwa kweli hii ndiyo nuru halisi aliyoitoa Bwana kwa masalio, wazishikao amri za Mungu na imani ya nani? Ya Yesu. Imani ya Yesu ni nini? Oh, jamani, eh? Vipi tena? Kwa tuko kwenye FOT. Imani ya Yesu ni nini? Roho ya unabii. Hao waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu, na imani ya Yesu ni roho ya unabii. Unabii tunaufahamu? Unabii tunaufahamu? Lazima tujifunze unabii na tuelewe vizuri. Tuelewe vizuri. Natamani nisome haya maneno machache hapa alafu nimkaribishe mwinjilisti Singa. Panasema hivi, kuna mambo gani yanashabihiana kati ya kitabu cha Danieli na Ufunuo? Mambo gani yapo kati ya kitabu cha Danieli na Ufunuo? Kitabu cha Danieli kwa ufupi kinaelezea kuhusu tawala, mamlaka, falme. Kitabu cha Danieli utasoma vitu vya namna hii, pamoja na kuwepo mambo mengi, lakini utazungumzia kuhusu, utaangalia kuhusu tawala, falme. Lakini kitabu cha Ufunuo kitaelezea zaidi kuhusu makanisa. Makanisa. Kwa nini kitu hicho kiko hivyo? Ni kwamba katika nyakati za Danieli watu wa Mungu walihesabika kwa mataifa, kama taifa la Mungu. Kama taifa la Mungu. Sasa ukizungumzia taifa, tayari umezungumzia taifa la Mungu. Lakini katika nyakati za Yohana ambaye ameandika kitabu cha Ufunuo, ni kuonesha kwamba wakati huo watu wa Mungu wanahesabika kama kanisa. Bwana sifiwe sana. Ni wale wale. Unasema kama kanisa. Leo tunaangalia makanisa katika Ufunuo, lakini kipindi kile ilikuwa ni mataifa, lakini kuna taifa la Mungu, ni watu wa Mungu wale wale. Hapa kuwa na namna ya Danieli kuzungumzia kanisa la Mungu, kwa sababu alikuwa anazungumzia kuhusu taifa, lakini kuna taifa la Mungu. Lakini wakati huu inazungumziwa kwa Ufunuo kuhusu makanisa.
lakini mambo yaliyoko humo ndani ni ya watu wale wale katika nyakati za kushabihiana na wakati wa mwisho na kujua wako wapi, tabia zao zikoje, vitu vikoje, hatimaye wale watakaookolewa wataishije na watakuwaje. Kitabu hivi vitaelezea vizuri. Sasa wapendwa, ninawaombea kwa Mungu wa mbinguni kwamba katika programu hii kila mtu azingatie kwa makini kama itakavyoelekezeka vizuri. Tusome hivi vitabu, vitatusaidia katika maisha yetu. Wengi wa leo habari za unabii zimewekwa pembeni, zimewekwa pembeni, wala hata kitabu cha Daniel hawakisomi, kwanza hawakielewi. Kitabu cha Ufunuo ndio kabisa, wala hawakielewi. Wao wanajisomea Matendo ya Mitume, maana vinaeleweka. Wakienda kule wanakutana na mnyama kutoka majini. Wanasema hii kitabu wanao kisoma ni wainjilisti akina Singa, wasome watahubiri, kwani mimi nitaenda kuhubiri? Hapana, huo unabii ni kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili yetu. Kwa hiyo tusije tukasema kwamba ni za watu wa kina nani. Hapana, ni sisi. Na niwaambie kupitia hii program watakaojali wataona mabadiliko katika maisha yao. Hawatadanganywa na chochote, watakaojali kweli. Mpaka utakapohitimisha lile juma lile wataona. Kwanza watakuwa wazuri, wanafahamu unabii wote wa Daniel wote. Ukisema chochote wanakuelewa. Wataenda kwa Ufunuo, wanajua kila kitu kwa Ufunuo, maana wamesoma wenyewe. Na watakuwa ni walimu wa kufundisha watu wengine. Na Bwana wabariki sana. Asante sana. Karibu mwinjilisti sasa. Dakika tano tu kuelezea. Kuna nini katika Danieli? Atakuja baadaye mzee Kishimbe kuelezea. Kuna nini katika Ufunuo? Ndipo tutakapoendelea sasa kuona tutakisomaje hiyo vitabu. Na mwingine atakuwa anatuongoza kuelewa, kujua kwaya itakayofuata baada aidha ya kipengele cha mwinjilisti Singa, kwaya inaweza kaimba. Mwenyekiti yupo hapa. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapenda unabii? Barikiwe sana. Kabla sijaelezea machache kuhusu kitabu cha Daniel, nizingatia yafuatayo. Amos 3 mstari wa 7, kama kuna mtu msoma haraka, ina mafungu manne ya haraka haraka. Na sita yatolea ufafanuzi maana yanajitosheleza. Tunapoenda katika programu hii, zingatia hayo katika mafungu hayo. Amos 3 mstari wa 7. Si ungechukua mic tungebarikiwa zaidi. Neno la Bwana nasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Asante. Siri zilizo katika unabii ni zetu, maana zimefunuliwa kwa ajili yetu. Lakini tunapokwenda katika program hii, zingatia hili. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19 soma mpaka wa 21. Tende haraka na dakika chache sana. Hayo ni mambo ya muhimu kuzingatia utakapokuwa katika programu ya usomaji. Petro ya pili sura ya kwanza mstari wa 19 soma mpaka 21. Neno la Bwana nasema, nasi tuna lile neno la unabii. Akina nani? Lililo imara zaidi. Tulia kidogo msomaji, akina nani walio na neno la unabii? Sisi. Ni sisi, si ndio? Haya, endelea. Lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka. Tunapaswa kuangalia unabii mpaka Yesu atakapokuja. Na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba, zingatia hilo. Ukijua unapoenda kusoma Daniel na Ufunuo, zingatia neno hili ya kwamba hakuna unabii katika maandiko, hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa, unaopaswa kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, kama apendavyo mtu fulani. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Tulia hapo hapo. Kwa hivyo tunapoenda kusoma, hii ni programu ambayo inapaswa iongozwe na nani? Roho Mtakatifu. Yaani usijisomee tu wewe kama wewe ukatumia nguvu zako kuelewa. Nataka nikwambie hautaelewa.
na ukilazimisha kuelewa utapotea. Tuko pamoja? Soma mafungu haya mawili. Daniel 12 mstari wa 4. Je, Daniel aliambiwa nini? Alafu nieleze mambo machache tukae. Daniel 12 mstari wa 4. Fungu ambalo hata wa Sabato wanajifichia hapo. Nasikia mama John? Hata wa Sabato wanajifichia hapo. Daniel 12 mstari wa 4. Neno la Bwana nasema, lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya. Watu wanasema kitabu cha Danieli kimefungwa. Ukatie muhuri kitabu, tena kimetiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko. Na maarifa yataongezeka. Ndipo mimi Danieli nikatazama na kumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingoni mwa mto upande huu na mmoja ukingoni mwa mto upande wa pili. Na mmoja akamuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu? Hata ukikomea pasta, watu wanasema vimefungwa na wewe unasema wakasome. Sasa sio itakuwaje. Lakini nenda ukasome kwa mujibu wa Ufunuo 12 mstari, Ufunuo 22 mstari wa 8. Je, Danieli imefungwa mpaka leo? Ufunuo 22 soma mstari wa 8. Neno nasema, nami Yohana, bibi niliyeyasikia na kuyaona mambo hayo. Na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka. Ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako, ndio, na wandugu zako manabii, na wawale wayashikao maneno ya kitabu hiki. Msujudie Mungu. Fungu la 10. Hata ukikomea hapo, ukiendelea kusoma hapo utaona Yohana anaambiwa ya kwamba maneno ya kitabu hiki ni amini na ya kweli, na hayana budi kutimia muda sio nini, sio mrefu. Kwa hivyo kufungwa kwa kitabu cha Ufunuo kulifunguliwa na kitabu cha nini? Kufungwa kwa kitabu cha Danieli kulifunguliwa na kitabu cha Ufunuo. Kwa hivyo leo ukisoma, ukizingatia hii program kwa maombi, kwa unyenyekevu, kwa kuzingatia, utaelewa. Bwana asifiwe. Utafanya nini? Twende tukasome. Sasa zingatia haya kabla sijaeleza. Niombe kwaya zote, kama kweli tunazindua usomaji wa Danieli na Ufunuo, muwe na wimbo zaidi ya mmoja unaohusu kitabu cha Danieli na nini? Na Ufunuo. Maana hata hapa kwaya zote zingekuwa tu zinaimba Danieli na Ufunuo. Ni vile tu kwaya zetu hamjajua kucheza na matukio yaliyo mbele yetu. Kwa hivyo tutakapokuwa tunafanya uhitimishaji pasta, ni vizuri kila kwaya iimbe zaidi ya wimbo mmoja unaohusu kitabu cha Danieli na nini? Na Ufunuo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, waimbaji mtakapokutana katika mazoezi yenu, fanyeni kusoma kama sio sura yote, basi sehemu fulani ya kitabu cha Danieli na nini? Na Ufunuo. Katika siku zote tutakapokuwa katika programu hii kabla haijahairishwa. Tuko pamoja? Usisome tu sasa mafungu mengine, sijui na masomo mengine. Soma Danieli na Ufunuo, maana tunaomba kwa ajili ya hilo na Roho wa Mungu anashughulika na hilo, na tunaamini tutaelewa. Sasa unaposoma kitabu cha Danieli, zingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kitabu cha Danieli ni kitabu ambacho katika sura zake zote anayeinuliwa ni Yesu Kristo. Kwa hivyo unapoenda kusoma, usishughulike na habari za mnyama. Usishughulike na habari za wanyama. Shughulika na habari za kumuona Yesu Kristo akiinuliwa na kutukuzwa kupitia sura za kitabu cha Danieli. Watu wengi hawawezi kuelewa kitabu cha Danieli, maana wanakwenda kutafuta habari za wanyama. La. Huyo sio muhusika mkuu wa kitabu cha nani? Cha Danieli. Hao ni wahusika usuri.
Muhusika mkuu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kila sura utakayoisoma ya kitabu cha Danieli, tafuta ni namna gani Yesu ameinuliwa na kutukuzwa katika sura ya kitabu cha Danieli. Unaposoma kitabu cha Danieli, zingatia pia hili. Kitabu cha Danieli kimegawanyika sehemu mbili. Sura sita za mwanzo ni historia. Sura sita za mwanzo ni nini? Ni historia ya zama hizo. Lakini kuanzia sura ya saba mpaka sura ya 12 ni unabii. Tena tu sio unabii wa kawaida, unaohusiana na matukio ya siku za mwisho. Kwa hivyo utakapokuwa unasoma kuanzia sura ya saba na kuendelea, omba sana Roho wa Mungu akufunulie na kuelewa maana ya lugha ya vielelezo iliyotumika mle ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifanya hivyo utaelewa vizuri kitabu cha Danieli. Lakini zingatia hili. Kabla hujajikita kutafuta chochote katika kitabu cha Danieli, soma kwanza. Baada ya maombi, soma kwanza kama maji. Yaani soma tu. Baada ya kuomba, soma sura yote. Baada ya kusoma sura yote, ndipo anza kusoma kwa kurudia ukitafakari sasa. Na kutafuta vitu vilivyomo ndani ya hiyo nini? Ya hiyo sura. Lakini uhakikisha ya kwamba umekwisha kuisoma yote kama maji, umeimaliza, na ndipo sasa unaanza kuisoma mara ya pili kwa kutafakari na kutafuta ni nini ujumbe wa muhimu uliomo ndani ya sura hiyo. Katika kitabu cha Danieli sura ya kwanza utajifunza mambo mengi na makubwa, lakini utaona pale katika sura ya kwanza ya kitabu cha Danieli jinsi ambavyo Mungu ndiye mhusika mkuu, anaelezwa hapo kwamba yeye ni mtawala. Yeye ni nani? Ni mtawala na anao watu wake duniani katika zama zote. Tuko pamoja? Utakapokuwa unasoma sura ya pili ya kitabu cha Danieli, utagundua kwamba Mungu anaelezwa ya kwamba yeye ni mmiliki. Dunia hii iko mikononi mwake, na matukio yote yanayojitokeza hapa duniani, haijalishi kwamba ni mema au ni mabaya kibinadamu, bado Mungu anamiliki na kutawala katika sura ya pili. Utakaposoma sura ya tatu, utagundua kwamba Yesu bado anaongoza na kuwatetea watu wake. Chochote kitakachowapata na kutokea, bado utagundua ya kwamba Yesu anawatetea watu wake. Na yeye huyu Yesu ndiye aliyekuwa mtu wangapi katika tanuru ya moto? Mtu wangapi? Mtu wa nne. Lakini utakapokuwa unasoma sura ya nne ya kitabu cha Danieli, utaona tena wazo la sura ya pili linarudiwa, ya kwamba Mungu ni mtawala wa kila kitu na watawala wote wa dunia hii wako chini yake. Bwana asifiwe. Ndipo utaona Nebukadneza anaamliwa miaka saba porini, lakini kiti chake cha enzi kinalindwa miaka saba na Mungu mwenyewe. Na baada ya hiyo miaka saba anarudi na kukabidhiwa tena ufalme wake, kuonyesha ya kwamba Mungu ndiye anayewaweka watawala madarakani, na akiamua kuwaondoa au kuwapumzisha, hakuna mtu wa kumuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Utakaposoma katika kitabu cha Danieli sura ya tano, utagundua ya kwamba Mungu ni mwenye haki. Mungu ni mwenye nini? Ni mwenye haki na hukumu, na aweza kufanya hukumu zake kwa muda wowote kwa mapenzi yake. Ndiyo tunasoma katika Danieli sura ya tano, usiku ule alipoukomesha utawala wa Babeli na akawainua Wamedi na nini? Na Waajemi. Utakaposoma sura ya sita ya kitabu cha Danieli, utaona jinsi ambavyo Mungu anashughulika na maisha ya watu wake.
Mungu anavyoshughulika na maisha ya nini? Ya watu wake. Katika sura ya 6 pia utaona inatufundisha ya kwamba Mungu anao watu wake katika kila kizazi ambao wana sifa za kufanana na za Danieli. Wanasifiwe. Hapo unakuwa umemaliza sura ambazo zinaelezea historia. Lakini utakapokuwa umeenda kusoma kuanzia sura ya 7 ambayo tumesema sasa inakuleta katika unabii wa siku za mwisho, naomba nirudie maneno haya. Usihangaike na wanyama. Shughulika na kuona Yesu anavyotukuzwa. Bwana asifiwe. Shughulika na kuona Yesu anafanya nini? Anatukuzwa na kuinuliwa. Na hivyo katika Danieli sura ya 7 utaona kuinuka na kuanguka kwa falme za dunia, lakini pia utaona jinsi ufalme wa Mungu ulivyo wa milele. Katika Danieli sura ya 7. Katika Danieli sura ya 8, kama utasoma vizuri utagundua ya kwamba utaona namna ambavyo Mungu anashughulika na jinsi ambavyo falme za dunia zimeshughulika kuangusha watu wake na utawala wake, na ukaonekana kana kwamba utawala wa Mungu hauna nguvu. Lakini ukisoma vizuri katika hiyo Danieli sura ya 8 utagundua pia ya kwamba ufalme wa Mungu ndio ufalme wa milele. Wazo lile lile la sura ya 7 linarudiwa katika Danieli sura ya ngapi? Sura ya 8. Kwa hivyo utakapokwenda kusoma zingatia vitu hivyo. Lakini katika Danieli sura hiyo hiyo ya 8 utaona namna ambavyo Mungu anainua watu wake. Sasa wale wasomi wa Biblia mnaelewa historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato inaanzia katika Danieli sura ya ngapi? Ya 8. Tuko pamoja? Swali likaulizwa, hata lini Bwana kuendelea kukanyagisha nini? Patakatifu. Akasema hata nyakati za jioni na asubuhi 2000 na miangapi? Na 300 ndipo patakatifu patakapo takaswa. Huwezi ukajifunza historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato ukakwepa fungu hilo. Kwa hivyo katika sura ya 8 tunaona pia misingi ya Mungu ya uanzishwaji wa kipindi cha kanisa cha kanisa la Waadventista wa Sabato. Ndipo pale pastor amezungumza habari za usomaji sasa wa mambo ya hekalu. Danieli inakulazimisha, ukitaka kuielewa utasoma Danieli, lakini utaona itakulazimisha kujifunza huduma za hekalu ili uelewe unabii wa kitabu cha nani? Cha Danieli. Katika kitabu cha Danieli sura ya 9 utaona jinsi ambavyo Mungu yeye ndiye mshika maagano. Mungu ni mshika nini? Maagano. Kumbuka katika Danieli sura ya 9 fungu la kwanza pale Danieli anasema katika kipindi cha utawala wa Dario, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu ndipo nilipogundua kuachwa ukiwa kwa miaka 70 kwa mji wa wapi? Wa Yerusalemu. Sasa katika sura ya 9 tunaona wazo la msingi kwamba Mungu ni mshika maagano. Hata baada ya miaka 70 kupita, Danieli anapoanzisha maombi, wanafuatia waombaji wengine, Mungu analikumbuka agano lake la kuwarudisha Israeli taifa lake kule walikotoka. Maana Mungu anashika nini? Maagano. Katika Danieli sura ya 10 utaona kwamba Mungu mwenyewe anafunga, Danieli anafunga na kuomba kwa siku 21. Kwa hiyo katika Danieli sura ya 10 tunaona uhalisia wa pambano kati ya Kristo na nani? Na Shetani. Kuna nguvu mbili pale zinatajwa katika sura ya 10 ya kitabu cha Danieli. Nenda ukasome vizuri. Katika sura ya 10 ya kitabu cha Danieli utaliona kwa uhalisia pambano. Na Danieli alipoomba maombi yake anasema yakazuiwa kwa siku kadhaa asipate majibu. Tunaona sura ya nini? Ya pambano. Sasa katika hiyo sura ya 10 nenda ukatafute vitu vya msingi pale uangalie.
Ni nani huyu ambaye anaitwa mfalme wa Uajemi? Lakini utaona vitu vingine ambavyo vinatokea kwamba Mungu anafanyaje kumshinda mfalme wa Uajemi na kuwatetea na kuleta taarifa za msingi na za muhimu kwa watu wake. Utakaposoma katika kitabu cha Danieli sura ya 11 utaona watu wa Mungu wametakaswa. Utaona watu wa Mungu wanateswa na kushambuliwa, lakini baada ya hapo wanapewa ushindi. Katika Danieli sura ya 10 na ngapi? Ya 11. Na ndio maana nikakwambia katika sura zote za kitabu cha Danieli utakuta wazo la Yesu kutukuzwa na kuinuliwa linapatikana. Na mwisho utakapokuwa unasoma Danieli sura ya 12 utaona jinsi ambavyo Yesu anawasimamia watu wake, anawatetea na hatimaye anawapatia utawala wake wa milele. Nenda ukasome kwa utulivu, nenda ukasome kwa maombi mengi, nenda ukasome kwa kurudia tena na tena. Nataka nikupe siri ya kuelewa unabii mpaka uupende. Ukishaingia tu na wazo ya kwamba unabii ni mgumu, tayari umeshafeli. Upende unabii, soma mara kwa mara, soma kwa kurudia rudia, soma kwa maombi na Bwana atakubariki. Basi, haleluya. Nimeelewa. Namba moja, maombi. Napongea nikukaza karibuni. Ukaga kwaya. Namba moja nini watumishi wa Bwana? Maombi. Omba, usikurupuke. Sio gazeti lile. Unaomba kwanza, unasoma kwanza kwa haraka haraka, baadaye ndipo unaanza kutafakari. Sio kwa mafungu tu ya ndani naongelea na watu wengine, maana watu wengi Biblia mimi sielewi. Tunaendelea kupeana mbinu namna ya kuielewa nini Biblia. Kianza na hiyo vitabu viwili. Baada ya watu wa kukaa jamani niwaandaa mapema, sasa nashangaa bila mnapanga kujivuta. Tunakuja mbele zako Mwokozi Yesu, utupokee.